Uhali gani mpenzi na mtazamaji ambao umefanikiwa kuangalia hii video, kwa majina naitwa Mr. RJ. Karibu tena katika video nyingine ambao nitazungumzia color grading. Shai kuzungumzia katika video ya kwanza, lakini hii ni video nyingine ya pili ambao najaribu kuzungumzia pia color grading. Color grading ni swala ambalo ni pana. Kwa kusema kwamba unaweza ukamaster ndani ya video moja ni vigumu. Kwa sasa kadri unavyozidi kuangalia, kwa katika ile video kiangalia, kuna vitu ambavyo nimevizungumza ambavyo huenda nisiweze kuvizungumza katika hii video, lakini pia vitu ambavyo nitavizungumza katika hii video probably hukuviona katika ile video iliyopita. Kwa hakikisha tu ni kwamba kama ile video haujaiangalia, unaweza kupita tu kwenye channel yangu ya Technohammer. Hiyo video ipo, utaweza kuiangalia na itakusaidia kuelewa baadhi ya vitu ambavyo sitaweza kuvizungumza katika hii video. Tayari na bila shaka na shumu ni kwa sababu kwa mtu ambaye anatamani kujifunza color grading, manake mambo ya color correction, mambo ya kuimport au kutumia tu Adobe Premiere Pro, manake anakuwa yupo tayari, yupo familia nayo. Kwa sasa nitakuwa tu specific ili video isiwe ndefu sana kwenye baadhi ya vitu ambavyo nitafanya. Kwa nisha import footage yangu hapa, nisha tengeneza sequence, nitaenda tengeneza adjustment layer. Yeah. Tengeneza adjustment layer afu nitaiweka hapo juu. Kwa nitaka footage yangu hiyo hapo, kama unavyoweza kuiona, nitaitumia tu kwa ajili ya demonstration. Kitu cha kwanza kabisa, unapokuwa na footage unaangalia, unatakiwa ufanye analysis au unatakiwa ujue either ni umeshoot wewe mwenyewe au ni mtu amekuletea ili ufanye color grading. Unatakiwa ujue kwamba hiyo footage imeshootiwaje. Footage kuna aina mbili. Footage inaweza ikawa flat, footage inaweza ikawa low, footage inaweza ikawa logi, au footage inaweza ikawa standard au ikawa kwenye lake 709 au lake 709. Kwa sasa unatakiwa ujue kwamba footage ambayo unaenda kufanya color grading ni footage ya nini, kwa sababu kwa sasa hivi tuna kamera nyingi ambazo ni high end kamera ambazo zinachukua footage katika color profile logi au flat profile, inategemea. Na kwa mfano kwa DJI kuna kitu kinaitwa D-Scene like, kwa inachukua ni flat, inakuwa kati ya logi pamoja na standard. Na standard sasa yenyewe au rangi tu ile ya kawaida huwa tunaita lake 709. Kwa kama kutakuwa na swali tunaweza kauliza. Kwa sasa footage ambayo nipo nayo hapa, nimeshoot kwa Sony Alpha 7, Sony Alpha 7 S-Log 3, afu S-Gamma 3 Cine. Sasa siku nyingine nitakuja nizungumzie kwa upande wa DaVinci namna ya kuconvert hii nini, namna ya kuconvert hii footage kutoka logi kuja lake 709. Tunapozungumzia lake 709, manake ni kama ile footage ambayo unaipata kwenye simu yako moja kwa moja, yani ile footage ambayo inakuwa ni straight forward kutokea kwenye kamera. Kwa hiyo inaitwa ni kwenye kamera ya simu, inakuwa kwenye mfumo wa lake 709. Na video nyingi ambazo tunakuwa tunaziangalia zinakuwa kwenye lake 709. Kwa maana ya kwamba video ikiwa kwenye lake 709, maana yake ipo sasa normal. Yani ni kama ambavyo macho yako yanaweza kuona kile kitu. Kwa sasa kufanya color grading, maana yake tunaitoa image kwenye lake 709 kuingia kwenye cinema sasa. Yani ianze kuwa na muonekano ule wa cinema. Na kuwa na muonekano wa cinema ni kuwa na muonekano ule ambao hiyo video yako itaweza kuconvey hicho kitu ambacho unataka watu wakijue. Kwa mfano, unataka video watu wajue kwamba ni ukame. Kwa utatumia temperature kubwa. Unataka kuonesha watu kwenye video kwamba ni hali ya mvua mvua au hali ya ubaridi, utatumia cool. Kwa that is all about color grading. Kwa unapofanya color correction, unajaribu kubalance. Kama una footage tofauti tofauti, unajaribu kuzilinganisha rangi, ila color grading sasa ni kuipa video yako ile feel au ile hisia ambayo unataka mtu akiona ipate. Kwamba kama ni ya huzuni, unatengeneza unafanya rangi, unatengeneza mazingira, yani mtu akiona tu image anajua kwamba ni ya huzuni. Kama ni ya kutisha, unamwekea mazingira mtu ajue kwamba ni ya kutisha. Kama ni maybe romantic, unamwekea mtu mazingira ajue kwamba hii video nayoiangalia ni nini, ni romantic. Kwa sasa
Nimejaribu tu kuzungumza kwa upana. Kwa hatua ya kwanza kabisa ambayo nitaifanya hapa kwenye footage yangu. Hii footage nimeichukua kwa Sony, nimesema Sony Alpha 7. Sasa nitaenda, kitu cha kwanza kabisa nitaenda hapa kwenye creative hapa. Sasa kitu cha kwanza au hatua ya kwanza ambayo nitaifanya ni kuconvert hii footage kutokea kwenye log kuja kwenye Lake 709. Yeah, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitakifanya nitafanya conversion ya video kutoka kwenye nitaitoa kwenye logi kuja kwenye Lake 709 kwa kutumia DaVinci. Kama unatumia DaVinci kuna preset moja kwa moja ambazo software imetengenezwa nazo. Kwa hiyo ni swala tu la wewe kuingia pale unachagua gama ambayo umetumia ambayo ndo S-Log3 au unachagua na color space. Yani unachagua kuna gamma na color space. Kwa color space ni S gamma 3 sin afu hiyo hapo nyingine hiyo color space ni S log 3. Lakini kwenye Adobe Premiere Pro hizo huwa hamna sehemu ya kuconvert moja kwa moja. Kwa kitu ambacho tunatumia LUTs ambazo Sony wenyewe wanaziprovide kwenye website yao. Kwa hiyo utaingia hizi mimi ninazo kama unatumia kamera ya Sony kwa sababu kamera zimetofautiana. Sasa nitaingia hapa, nitaload hiyo hapo LUT. Kwa bila shaka umeweza kuona ilikuwa yeah, okay. Sasa bahati mbaya niliload kwenye footage moja kwa moja sio kwenye adjustment layer. Kwa hapa nitaenda nitaitoa afu umeona image imerudi kuwa logi. Sasa nitaiconvert hapa, nitaingia, nita hapo kwenye custom, nitaweka hii LUT ambayo imetengenezwa na Sony kwa ajili ya kuconvert image kutoka kwenye logi kuja kwenye Lake 709. Sasa kwenye Lake 709 tunakuwa na actual color za kutokana na sehemu ambayo tulikuwa tunashoot, yani rangi halisi zinakuepo. Kwa sasa vitu vingine sana kuja kuvifanya hapa. Kwa sasa hatua ya kwanza kama unavyoweza kuona footage yetu nitakuja hii sehemu ya juu hii ya color ndio sehemu ambayo tunaweza tukapata option ambazo zinahusiana na masuala ya rangi kwenye video. Kwa hiyo nitaingia hapo kwenye color, kwa hiyo nitafanyia vitu vyangu kwenye color space hii ya color. Haya, hapa kuna basic correction, kuna creative, kuna curves, kuna color wheels, kuna HDR secondary pamoja na vignette. Yeah, kwa sasa hivyo ni vitu ambavyo tutavitumia vyote. Sasa hapa sitazungumzia vitu ambavyo tunaweza tukavipata kwenye third party plugins au plugins ambazo tunaziinstall kwenye nini? Kwenye Adobe Premiere Pro. Kwa sasa kwa hapa kwenye basic hapo unaanza kuangalia sasa vile vitu basic kwanza tunaanza kufanya kwanza hiyo collection ya kitu ambacho hakipo sawa. Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi kwa image yangu kwa haraka haraka ambacho naweza nikakiangalia, lakini kabla sijafika huko kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuswitch hii rheumatry scope. Hii scope ni ya muhimu sana kwa mtu yote ambaye anafanya editing ya video ili uweze kujua vipimo vya mwanga. La sivyo unaweza ka overexpose image au unaweza ka underexpose, kwa maana ya kwamba mwanga wa video unaweza kuwa mdogo au ukawa mkubwa kutokana na kwamba hautaweza kuona wewe vizuri. Unaweza kuwa umepunguza brightness ya screen kwa hiyo ikakuwa affect kwenye judgment ya masuala ya mwanga. Kwa kitu ambacho nitakifanya kitu cha kwanza hapa kwenye scope hapa haitakiwi ivuke 90, yani haitakiwi ivuke 90, natakiwi chezee kwenye 80 na hapa. Kisha vuka 90 manake hapo tayari inakuwa imeshaanza kuwa overexposed. Haya, kwa sasa nitaenda kwenye highlight kwa sababu highlight ndio inakuwa tunamaanisha yani sehemu za mwanga ambazo zina mwanga mwingi kwa sababu image inakuwa imetengenezwa na highlight, shadow pamoja na mid tones. Kwa nitaanzia kwenye highlight, nitapunguza kidogo. Lakini kama unavyoweza kuona tu nimejaribu kupunguza image yangu imeitika vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi inaonekana tu vizuri image yangu. Haya. Unaweza kaja pia kwenye white hapa. Sasa white huwa inashusha overall white balance. Huwa inashusha mwanga kwa ujumla wake yani. Kwa nikishusha hapo utaona hiyo graph kwenye rheumatry scope inashuka nzima nzima. Ila nikishusha highlight unaona tu sehemu ile ya juu tu ndio inafanyaje ndio inapungua. Kwa sasa kama image yako imekuwa too overexposed maana kuna shusha kwa kutumia white, lakini kama haijao overexposed sana kama hii unashusha tu highlight kidogo, usishushe sana utakuwa unaharibu
unaharibu image. Haya, kwa baada ya kushusha hapo unaangalia tena kitu kingine, unakuja unaangalia color temperature. Je, color temperature imekaa sawa? Kwa kulingana na mood au feel ambao unataka kuionyesha kwenye hiyo video, unaweza kuset color temperature. Either warm, kama unavyoweza kuona ni hapo juu, unaweza kuset kwa warm au too cold, ina depend sasa. Lakini zingatia tu ni kwamba hakikisha haufanyi kitu too much. Yani kitu chochote unachokifanya kwenye post production hutaki kukifanya sana, kwa sababu ukifanya sana manake unakuwa unaharibu image au unakuwa unaharibu video. Kwa sasa kwa mimi hapo nitaweka kama 5 hivi, kwa sababu nilishuti ilikuwa cool sana, yani kulikuwa na yani kutokana na temperature ambayo temperature setting ambayo nilikuwa nimeweka, kwa ilikuwa cool. Kwa sasa nitai warm kidogo kwa kuongeza hapo, nimeweka 5. Aya, kitu kingine ambacho nitakifanya sasa, unaanza kuangalia vitu ambavyo unataka kuvibadilisha kwenye video. Nitaanza kwanza kwenye blue. Blue ndo ukiangalia kwenye video yetu ndo imetawala kwa sehemu kubwa. Blue imetawala kwa sehemu kubwa. Sasa hii blue, mara nyingi hii blue ambayo ipo hapa sio nzuri, haijakaa cinematic. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye sehemu ya curves hapa, nitakuja huko chini kwenye sehemu hii hapa ya hue versus hue, manake tunaenda kubadilisha rangi. Yani hue manake inakuwa ni color, kwamba ipo sehemu gani. Kwa hiyo kwenye hue pale tunaweza nika select hii rangi. Sasa nitabonyeza shift alafu nitapandisha juu kidogo, umeona. Kwa hiyo blue inatakiwa isikae blue kama blue, inatakiwa iwe blue, yani iwe greenish blue, yani ingie kama naenda kwenye kijani hivi. Kwa unaweza ukaona inakuwa na ndo blue ambayo inakuwa ni cinematic, tofauti na ile blue natural ambayo inakuwa ni blue. Kwa hiyo kuna namna fulani huwa inaboa. Kwa hiyo unavyoweza, image yangu ilikuwa hapa lakini sasa hivi ipo hapo, kwa tayari imeshaanza ku pop. Haya, nakuja tena kitu kingine. Sasa kuna tools hapa huwa inaitwa HSL secondary, au kwa software zingine inaita kama kitu kama qualifier. Hii sasa unatumia kwa isolate skin tone pamoja na background. Kwa sasa nitakuja hapa kwenye hii hapa sasa, kwa sababu nikiangalia kwa subject wangu au ambao character ambao hapo kwenye video wapo wana rangi almost inaelekeana, japo huyu ni white, huyu kidogo ni black, lakini color tone ya mtu huwa imekaa kwenye nini, kwenye lady hapa. Kwa nita select hiyo lady, afu nitabonyeza hichi kitufe hapa cha kama unavyoweza kukiona. Nikishabonyeza nataka tu hapa ni select sehemu ya ambayo ni ya ngozi. Kwa sasa nitajaribu kwa adjust humu kidogo, kupunguza vitu ambavyo havitakiwi. Kwa mfano hiyo kofia hapo nimemove hapo, kofia hiyo nimeiselect out. Haya, kwao jitahidi tu yani sehemu ambayo ibaki iwe ni sehemu ambayo ni ya ngozi, isiwe nguo. Kwa hiyo uta tweak sasa hapo, utakuwa unavuta hivi ndio unavitumia kwa ajili ya adjustment kama unavyoweza kuona. Kwa sasa ukishaona sehemu kubwa tu ni ya ngozi ambayo imekuwa selected, na jaribu tu kufanya roughly, unakuja hapa sehemu ya blur hapa, una expand blur ili sasa isiji ikawa inaonekana ipo harsh sana utakapokuwa umeapply correction. Kwa napandisha hii hapa hii noise pamoja na bra. Afu unakuja sasa tuna invert kwenye hichi kitufe. Kwa tukiinvert manake sehemu ambayo tumeiselect sasa ni ya background. Sasa tukija huko chini hii sehemu sasa tunaenda tuna apply sasa tone yoyote ambayo tunataka video yetu iwe nayo. Sasa hapa hapo kabla uja hapa kuna kuwa na liduala ambalo ni likubwa likala wheel. Sasa ambalo kipeleka huku linabadilisha rangi ya background, kwa sababu tumeselect inverse, manake tumeselect background. Kwa sababu tumeselect background, tukienda kwenye ile tile litakuwa sasa lina vitu vyote, lina mid tones, lina highlight pamoja na nini, na shadows hapo. Sasa ili sasa uwe more accurate unatumia, mimi wanapendelea kutumia, kwa hiyo una double click hapa itarudi, unakuja huko sasa ili unachagua kitu kimoja unataka kipi ukibadilisha rangi. Kwa hiyo sasa kwa mfano sehemu kubwa ya image yetu ipo highlighted, kwa hiyo nitakuja kwenye highlight hapa, nitavuta sasa hichi kitufe kuja huko kwenye greenish blue. Kitu ambacho nakuwa nakitafuta hapa, natafuta
teal and orange look. Hii ni look ambayo ipo professional sana, hata ukiangalia movie nyingi zimetumiwa kutumia hii. Kwa hiyo nikizima hii qualifier hii, nikizima ilikuwa image ilikuwa hivi, sasa hivi ipo hivi. Kwa kama unavyoweza kuona image yangu inaonekana cinematic tayari. Yani ukiangalia, kwanza nilianza nikaipunguza ile blue nikaibadilisha kutoka kwenye blue kama blue kuingia kwenye greenish blue ambayo ndo inakuwa cinematic. Kwa hiyo kwa hapa ukichukua kala za watu ambao zimekuwa zimelai kwenye red orange, ukachukua na background ambayo sasa nimeipeleka highlight ile nimeipeleka kwenye teal ambayo ni greenish blue, unaona kabisa kwamba kuna kuwa na separation. Kitu ambacho nakizungumzia hapa kwenye color wheel, yani kwenye tile la rangi, unatakiwa uset rangi zako zikae katika tusemeje, ukiweka kitu kimoja maybe highlight huku, kitu kingine njoo kiweke yani upande wake wa pili. Kwa mfano kitu kikiweka huku rangi ambayo ipo complementary kwa upande wa pili ni hii huku blue. Kwa sasa kama ni orange manake inakuja kwenye teal hapo. Kwa sasa hii nitaileseti hapa kwa sababu nilikuwa tunakuonesha. Kwa hiyo kiangalia hapo tuna color za watu ambao zipo kwenye reddish orange, lakini tuna background ambayo ipo tumeshaipa teal look. Kwa sasa kama ulivyoweza kuona. Kwa hiyo tool unaweza kaitumia ikakusaidia kukupa haya. Nimejaribu kukugusa tena na kwenye nini, kwenye black kidogo, nao nimejaribu kuipa hiyo rangi ya teal. Kwa unakuwa sasa unaangalia wewe mwenyewe kwamba je inakusatisfy. Sasa ukijaribu kuangalia hapo color tone ya watu pamoja na background, yani zimekaa vizuri kiasi kwamba watu wanaonekana vizuri, lakini pia na background imeweza kuwafanya watu waonekane vizuri. Kwa mimi hapa hii nitaitoa, nitaipunguza au nitaweka kwa mbali kidogo. Nitaweka kwa mbali kidogo, yani itakuwa kati ya blue pamoja nani na green hapo. Kwa hiyo nitakuwa nimepata kitu hichi hapa. Kwa hiyo image yangu mwanzoni ilikuwa hivi, lakini sasa hivi ninayo hii hapa. Kwa hiyo tayari umeona kabisa vitu vimefanya je, vimepop, color za watu zimepop. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya kwenye color grading, paka hapo mimi naona image yangu ni nzuri, ni kuangalia kama kuna rangi yoyote na kuboa, maana kunafanya je unaitoa. Na unaweza kuitoa kwa kutumia tools mbalimbali. Unaweza kaja kwenye sehemu ya hizi grafu, kwenye grafu hapo na kuja kwenye curves hapo na kuja hii grafu ya kwanza ya hue saturation. Kwa maana ya kwamba ukichukua tu hii tool ukaselect rangi yote, mfano ni select hii blue, unaweza kaishusha. Kwa hiyo unaona kabisa una desaturate. Kwa sasa lakini kwenye image yangu hapa sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza kikao kinanidisturb ambacho naweza nikahitajika kukifanyaje kukitoa. Lakini kwa siku tu ya leo kitu ambacho nimekizungumzia ambacho unaweza kujifunza ni kutumia hiyo tools ambayo wanaita qualifier, ambayo una select skin tone, unaiselect out of the nini of the background. Kwa kama unavyoweza kuona footage yangu ilikuwa hivi, lakini sasa hivi imekuja hivi, na nimetumia tu vitu ambavyo ni simple, sijafanya vitu vyote ambavyo ni complicated. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya, kwa sababu sasa tulivyobadilisha rangi, kwa sababu kama umegusa kwenye hili tile kubwa hujaingi, yani kama umegusa kwenye ile tile kubwa maana kuna umebadilisha mpaka shadows. Kwa hiyo shadows zinaweza zikaanza kuapia, unakuta nywele zenyewe zinaonekana zina rangi maybe ya blue au ya nini. Kwa sasa kuna kitu kingine unakifanya, na adjustment layer hapa. Baada kwa adjustment layer, kwenye adjustment layer iliyo add hapa juu, unakuja kwenye graph hizi, unakuja hapa kwenye curves. Ya kwenye curves hapo unatafuta kitu ambacho kinaitwa luma vs saturation. No. Kinaitwa saturation vs luma. Ngoja nikiangalie. Oh. Hue vs luma. Yaani tunataka ile sehemu ambayo ipo saturated kidogo. Sawa. Ni kwenye luma vs saturation unachagua
sehemu ambayo ni ya chini huku na ikata, unavuta hii graph huku, kwa maana ya kwamba maeneo yote ambayo yana saturation ndogo, kwa maana ya sehemu ambazo zina nini, zina black, yani sehemu ambazo zina black manaki zina mwanga mdogo, kwa tunazishushia nini, tunazishushia saturation, kwa maana kunakuta nywele zako zinaendelea kuwa nini, nywele za character au watu walio kwenye video zinaendelea kubaki kuwa nyeusi. Nadhani kwa haraka haraka bila shaka umeweza kujifunza mengi katika hii video. Hiyo ndo after, nitakuonesha pia na before ilivyokuwa. Before ilikuwa hii hapa. Lakini after imekuja kuwa hii hapa. Yeah, mambo ya kujifunza kwenye color grading ni mengi, lakini kwa leo basi niweze kuishia hapo. Kama una swali lolote basi unaweza kaweka kwenye comment, na mimi katika video nyingine nitalifanyia kazi. Asante na karibu katika video nyingine.